Lakini watu babu inauma. Sasa haya. Yes. Leta hiki kapu, karibia hiki kapu, leta hiki kapu hapa. Hii garai, leta hapa. Iyo garai. Wasitoa shilingi. Haya. Ino garai. Kwa Mungu wewe toa shilingi. Haya, waje kidogo. Unatoa note. Waje yangu. Kwa restaurant unatoa anga. No, yes. Sasa hivyo, yeah. Toa sadaka.